Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nipende kutumia nafasi hii kukaribisha sana katika Morning Glory ya siku ya leo, siku ambayo Mungu ametupa, na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024. Niendelee kukupongeza na kusema heri ya mwaka mpya. Hongera kwa kuwa mmoja wa watu waliochaguliwa katika mwaka huu, na ninaamini kabisa liko kusudi la Mungu kwamba ametupa nafasi mimi na wewe tuweze kuwepo na tuweze kuyashuhudia matendo yake makuu. Katika Morning Glory yetu itakuwa inaenda na kichwa cha semina kinachosema nguvu ya maneno. Tutatafakari kwa habari ya nguvu ya maneno. Na kabla ya kuanza kufundisha, ningetamani tu niweze kumshukuru Mungu na tuombe. Baba yetu mbinguni, tunakushukuru kwa fursa hii ya kujifunza kuhusu nguvu ya neno lako pamoja na maneno uliyoweka ndani yetu tunayoyatamka. Ee Mungu, tunajua kwamba uko karibu na wote wanaokuita na wote wanaokuita kwa uaminifu. Tusaidie nasi tuwe ni kati ya watu wanaokuita kwa uaminifu, kati ya watu tunaokuita ili tuone nguvu yako ikijidhihirisha katika maisha yetu. Umesema mwenyewe ya kwamba maneno ya mdomo wa mwenye haki ni kama fedha safi. Kwa hiyo Mungu, tunatamani utufundishe katika wiki hii tuweze kuona thamani ya maneno uliotupa katika maisha yetu na maneno ambayo tunayatamka. Baba, tunakuomba utusaidie kujifunza ili tuweze kuona faida ya kutumia maneno yetu kwa busara. Lakini tunakuomba utusaidie kuamini kwamba ipo nguvu katika maneno yetu, na kwamba nguvu hiyo yaweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu na maisha ya wengine katika mwaka huu 2024. Tunaomba haya yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ndugu zangu, niendelee kuwakaribisha sana katika siku hii nzuri ambayo Mungu ametupa, na tunapoanza kujifunza, tunasoma katika kitabu kile cha Mithali mlango 18 mstari wa 21. Mithali 18:21 imeandikwa hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Pia tutasoma katika kitabu kile cha Yakobo mlango wa 3 mstari wa kwanza na hadi wa 12. Lakini kwa ufupi tu ninapenda kusema tu kwamba Yakobo 3:1 hadi 12 inaeleza kuwa ulimi ni sehemu ndogo ya mwili ambayo iliumbwa kwa ajili ya kutamka maneno. Kwa maana nyingine, naeleza kwamba ni kiungo kinachosababisha tuweze kutamka maneno, na hicho kiungo kinaitwa ulimi. Lakini pia hicho kiungo kina nguvu ndani yake. Maana yake ni kwamba ulimi hutoa maneno yaliyobeba nguvu ya mauti pamoja na uzima. Hapa tunapata kuona ya kwamba nguvu ya maneno ni ile nguvu inayojumuisha nia, mipango na udhihirisho wa utu wa ndani wa mtu au wa miungu au wa Mungu. Nguvu ya maneno maana yake ni jumuisho la nia ya mtu, mipango ya mtu na udhihirisho wa mtu na ule utu wake wa ndani ambao unaonekana kwa njia ya maneno anayoyatamka. Nimeona katika maisha ya watu wengi tukikwama katika hali au tabia au matendo yasiyofaa. Mara nyingi sana ni wachache wanaofikiri kwamba sababu inaweza kuwa ni maneno. Lakini ningesema wakati mwingine tunakwama kwa sababu ya aina ya maneno yanayotamkwa au tuliyojitamkia au yaliyotutangulia katika maisha yetu. Tukumbuke kwamba ustawi au udhoofu unaweza kusababishwa na aina ya maneno yaliyotangulia katika maisha yetu, au aina ya maneno yaliyotangulia katika maisha ya mtu. Hapa natamani sana tutambue kwamba maneno yetu sio maneno tu, bali tujue kwamba maneno tunayoyatamka ni sawa na nyenzo au silaha au uwezo wenye kupenya au wenye kupita mahali popote. Mtu mmoja aligombea nafasi fulani wakati wa uchaguzi, na alipoonekana kwamba ana uwezekano wa kuweza kufanya vizuri au kuchaguliwa, wakatokea watu ambao walijiunga na wakatengeneza maneno mabaya, wakatunga uongo na wakahakikisha kwamba yale maneno yamesambaa kwa watu
mbalimbali wanaomfahamu yule aliyekuwa anagombea. Ghafla yale maneno yaliposambaa yakageuza mioyo ya watu. Na haya mambo tumeyaona sana katika maisha mbalimbali yetu. Maneno yale yalienda yakageuza mioyo ya watu, na ghafla yule mtu akapoteza ile nafasi, hakuchaguliwa. Mfano huu unatuonyesha jambo moja, kwamba maneno mengi huwa yanatutangulia katika maisha yetu, kwa kujua au kwa kutokujua. Maneno ambayo yakitangulia kio ni mazuri, ujue ya kwamba kuna kitu kizuri kinaumbwa mbele yako. Lakini yakitangulia maneno mabaya, ujue kuna mambo mabaya yanaenda kutengenezwa katika maisha yako. Pengine kukwama au kustawi kwetu, ninaweza nikasema ni matokeo ya aina ya maneno tuliyojitamkia au tuliyotamkiwa au maneno yaliyotangulia. Na niseme tu wazi kwamba pia mfano mwingine tunaona hapa karibuni tu, tumeona katika mataifa mbalimbali, au ningesema mataifa makubwa, yakipishana na kupigana kwa vita ya maneno. Na tumeona watu katika familia mbalimbali wakipishana na wakipigana kwa vita ya maneno. Na tunaangalia katika maisha yetu, unaweza kaona kwamba ugomvi huu umetokea, vita hii imetokea, mgogoro huu umetokea. Ni rahisi kusema ni fulani, lakini mara chache sana watu wataanza kutafuta kiini cha ule ugomvi. Na ukienda ukitafuta, utakuja kugundua kwamba maneno yalihusika. Vita mahali popote ujue kuna maneno yalitangulia. Mgogoro mahali popote ujue kuna maneno yalitangulia. Na tukiangalia katika vifungu hivi viwili vya tulivyosoma Mithali pamoja na Yakobo, tunavyosoma tunapata kuona kwamba ulimi hutumika kama printer. Ningezungumza kwa lugha hii, ulimi unatumika kama printer ya kurudufu au kutoa kile kilicho ndani ya nia ya mtu, au kukionyesha kilicho ndani ya nia ya mtu, katika utu wa mtu, katika moyo wa mtu, pamoja na mipango alionayo, pamoja na makusudio alionayo kwa njia ya maneno. Kwa hiyo ulimi unajaribu kutoa kile kilichoko ndani, unachapisha kilichoko katika moyo, kilichoko katika ufahamu, kilichoko katika mipango ya yule mtu. Hii ni wazi kwamba inatuonyesha wazi kwa kila mahali tunapotaka kuona ustawi, jue lazima tutangulize kutamka. Kama tunataka kuona ukame, lazima tutangulize kutamka. Na kama tunataka kuona kubarikiwa, lazima tutangulize kutamka. Na ndio maana hata Mungu anapokuwa analibariki taifa lake, anatamka maneno ya baraka. Anatamka maneno ya baraka kwa kupitia Ibrahim, anasema atakaye kulani nami nitamlani, atakaye kubariki nami nitambariki. Yale yalikuwa ni maneno yaliyojaa matamko yanayoenda kuumba kitu. Mtu mmoja aitwaye Rumi aliwahi kusema maneno haya. Huyu anaitwa Rumi aliwahi kusema maneno haya, akasema hivi: tamka neno lako, si sauti yako. Kwa sababu ni mvua inayotesha, inayosababisha mimea yote, na si ngurumo ya radi. Anachotaka kusema, tamka neno lako. Hiyo sauti yako haina shida, lakini kilicho na impact kwenye maisha ni lile neno. Maana yake ni kwamba mabadiliko ya kudumu katika maisha yetu, ndugu zangu, husababishwa na maneno tunayotamka au kutamkiwa. Sawa na msisitizo wa Yesu katika Mathayo 7:7a, pale anaposema ombeni nanyi mtapewa. Maana yake naonyesha nia yake kwamba Mungu naye anaweza kuitimiza ile nia tuliyoitamka, nia tuliyoisema, nia mipango tuliyomweleza, makusudio tuliyoonyesha. Iko nguvu ya uumbaji na udhihirisho katika maneno tunayotamka. Tunaweza kuona mfano wa Mwanzo 1:3, naonyesha kwamba Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Natamani unisikilize vizuri hapa. Neno la Mungu kwenye Mwanzo 1:3 nasema iwe nuru, ikawa nuru. Maana yake Mungu alisema. Maana yake ni kwamba nia au shabaha ya Mungu ilikuwa ni kuona nuru ikitokea katika mchakato wa uumbaji. Katika plani yake Mungu alishaona kunahitajika kuwa na nuru. Lakini hakwenda kuitafuta nuru dukani. Alitamka, maana yake alitamka kile kilichokuwa ndani yake. Hapa tunaona wazi kwamba kulikuwa na nguvu ndani yake ya kuumba nuru. Lakini hiyo nguvu ilibebwa kwenye neno
lile alilolitamka. Pia hayo maneno yalidhihirisha pia. Maneno haya kusema na iwe nuru yalidhihirisha, yalimdhihirisha Mungu pamoja na matokeo ya kile alichokuwa amekikusudia. Yalimdhihirisha Mungu ni nani, ana uwezo gani na anakusudia kitu gani. Kwa kuona nuru imetokea, tunajua kabisa hili lilikuwa ni wazo, ilikuwa ni nia, ilikuwa ni kusudio la Mungu. Kwa hiyo kila tunalotaka au tunalolitamka katika kutoka kwenye vinywa vyetu, lazima tujue kwamba huwa linabeba nia, makusudi, mipango na shabaha ya yule mtu katika kusababisha matokeo yanayotarajiwa. Na katika maneno haya ningetumia mfano tu katika maisha yetu. Unaona, mtu anapotamka maneno yaliyobeba matusi, ina maana kwamba nia ya mtu huyo ni kutukana. Kupitia maneno ya mtu anapokuwa anatamka, maana yake anaonyesha mpango wake, nia na matarajio yake ambayo ameyakusudia. Au unakuta mtu anamtamkia maneno ya chuki mtu mwingine, maana yake nia na mpango wa huyo mtu ni kumchukia huyo mtu na kumuonyesha ya kwamba hampendi au hamkubali. Hivi ndivyo ilivyo pia katika maisha yetu. Na ningezungumza tu kwamba katika mwaka huu 2024 ndivyo ambavyo ningetamani kila mmoja wetu aweze kuona kwamba unapotamka maneno ya kujibariki au maneno ya kujitakia mema, ina maana wazi kabisa kwamba nia yako ni kuona ustawi katika maisha yako. Na kila mmoja wetu anatamani kustawi, na kwa hiyo jitamkie huo ustawi, na utatokea katika matendo yako, utatokea katika fikra zako, utatokea katika nia yako, utajawa katika ufahamu wako. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuomba, kwa mfano, unapopata nafasi ya kuomba, kusali, kuombea au kufanya dua kwa ajili ya maisha yako na watu wengine, maana yake ni kwamba hii ni fursa ya kuumba vilivyo katika nia yako. Vitu ambavyo havijaonekana ni fursa ya kuumba vitu visivyoonekana viweze kuonekana. Kwa hiyo tunapokuwa katika maombi, kuombea ama katika kufanya chochote kinachohusianisha na mambo ya kiibada, ujue kabisa ya kwamba uko katika mchakato wa kutengeneza, wa kuumba kitu kiweze kutokea. Unapokuwa pia ukimwambia mtu mwingine maneno fulani, ina maana kuwa vitu unavyomwambia vinaenda kuumbwa ndani ya yule mtu. Na wakati mwingine inafunua ule utu wako ndani, nia yako ya ndani. Kwa hiyo naweza nikasema hivi kwamba ulimwengu wa roho unatambua kanuni inayoongoza maneno yetu na matokeo yake. Kwa sababu hiyo tunapaswa kupanga mipango yetu kwa kuzingatia nia, umuhimu pamoja na matokeo tunayotarajia katika maisha yetu na watu wengine. Mfano, mwaka huu 2024, ufahamu wako umebeba nia gani? Umebeba maneno gani yaliyo ya muhimu? Kwa sababu yako maneno mengi na si kila maneno ya nia muhimu. Wewe umebeba maneno gani ya muhimu katika maisha yako? Au ni matarajio gani au ni matokeo gani ambayo unatamani yatokee? Na swali hili tunaweza kusaidia kutambua mambo mawili matatu ya muhimu. Moja, kila jambo tunalotaka litokee lazima tulitamke ili uweze kuumbika. Na mfano, kwa njia ya maombi tunaweza tukaliumba, tukatamka kwa njia ya kutaja ahadi za Mungu, kwa njia ya kusemesha mioyo yetu, tuweza kuumba kisichoonekana na kiweze kikaweza kaonekana. Jambo la pili, kila tunapotamka maneno, ina maana kwamba tunajiamuru au tunajitangazia kuinua imani zetu, kuimarisha imani zetu na kuwa tayari kupokea matunda ya nia au mipango tulionayo au mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Lakini pia kila tunaposikia au tunaposemewa maneno mazuri au mabaya katika maisha yetu au kutoka kwa wengine, tujue kwamba kuna kitu hao watu wanataka kukiumba katika maisha yetu. Kiko kitu wanataka kukiumba katika maisha yetu. Hapa ningekuuliza tu, na baada ya kusema haya matatu ningekuuliza tu, je, umetumiaje maneno yako kuleta uzima katika maisha ya watu wengine? Je, pengine umetumia maneno yako tu kuleta mauti, kuleta uchungu, kuleta vilio, kuleta masikitiko, kuleta maumivu katika mioyo na maisha ya watu wengine?
Lakini swali lingine ninatamani ujitafakari. Je, unaona umuhimu wa kutubu na kuungama kwa kujisemea au kuwasemea wengine maneno yaliyoumba mabaya katika maisha yako au maisha yao? Na niseme tu sauti ya Mungu katika ujumbe wa leo ni kwamba Mungu anataka tutumie maneno yetu katika huu mwaka 2024 katika kujenga ustawi na uzima katika maisha yetu. Uzima, kutamka uzima hata kama unaona kuna shida kwenye mwili wako, tamka uzima. Mungu anataka maneno yako yasijawe malalamiko. Anataka kuona maneno yaliyojawa tumaini, maneno yaliyojawa imani ya kwamba ni mgonjwa leo lakini nitakuwa mzima. Mungu anataka tutamke kwenye biashara zetu. Mungu anataka tutamke ustawi kwenye mashamba yetu. Mungu anataka tutamke ustawi kwenye familia zetu. Mungu anataka tutamke ustawi kwenye fahamu zetu. No matter vitu vilivyotokea katika mwaka 2023, lakini Mungu anataka tubadili kutumia maneno yetu kwa ajili ya kulalamika na kuwasingizia wengine na kuwatengenezea wengine mambo mabaya. Anataka tuyatumie maneno yetu katika kutengeneza mustakabali mzuri wa maisha yetu. Mungu aliye mwaminifu atubariki sana katika kipindi cha siku ya leo. Natamani sana uone ya kwamba Mungu anatamani uamke, uanze kubadili matumizi ya maneno yako. Badala ya kutumia vibaya, uweze kutumia vizuri, kwa sababu maneno ukiyatumia vizuri yataumba mwisho mzuri katika maisha yako. Basi Mungu aliye mwaminifu atusaidie. Tunapomaliza, ningetamani uombe pamoja nami sala hii ukinifuatisha haya maneno. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako wewe uliye mwaminifu. Ninajua umeniona ya kwamba mara kwa mara nimeyatumia maneno yangu, nimetumia kinywa changu, nimetumia ulimi wangu kwa ajili ya mabaya, kwa ajili ya kujisemea mabaya. Lakini leo, e Mungu, ninakubali kuungana, ninakubali na kuliamini neno lako ila uzima, linalonikumbusha ya kwamba ulimi wangu umebeba mauti na uzima. Kwa hiyo ninaomba Mungu nisaidie niweze kutumia ulimi wangu katika kustawisha maisha yangu, katika kubariki wengine, katika kubariki kesho yangu, katika kubariki kazi ya mikono yangu, katika jina la Yesu. Niondolee kila namna ya tabia ambazo Mungu zinakuja katika maisha yetu na kunisababisha nijione, nijitamkie yaliyo mabaya. Nipe nguvu mpya katika mwaka huu. Ninapoenda kuanza mwezi huu, Mungu, ninaomba endelea kuwa pamoja nami. Nifanye kinywa changu kijawe na moto na utisho wako katika jina la Yesu. Nizuilie kufanya na kusema yasiyofaa. Nipe ruhusa ya kusema yanayofaa. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi nimeomba haya nikiamini. Kiwa umeomba sala hii kwa imani, ya Mungu yuko tayari kukuinua tena na kukifanya kinywa chako kiweze kutamka yaliyo mema na si mabaya. Katika jina la Yesu, na Mungu aliye mwaminifu basi akubariki na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Meomba haya yote katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nikutakie siku yenye baraka na siku iliyojaa ushindi, na Mungu azidi kuwa Bwana kwako, azidi kuwa Mungu kwako sasa na hata milele. Usisahau kuendelea kusubscribe pamoja na kualika ndugu jamaa na marafiki kuungana nasi katika Morning Glory katika vipindi vitakavyofuata siku ya kesho. Mungu awe pamoja nawe na nikutakie siku njema.